watu wanasemanga tumempoteza ndugu fulani. Huyo mtu anamaanisha kuwa ameoko? Amepotea. Na ukiwa umepotea, ulimpotelea Mungu, ukapatikana kwa shetani. Mm. Na mahali utapatikana ni jehana. Ukikosa mtu wako mbinguni, utaenda kumtafuta wapi? Amepotea. Amepotea na amepoteza uzima wa milele, ataishia jehanamu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu hajapotea. Swali, je, wewe unamwamini Yesu hata baada ya kukuokoa haukuendelea kumwamini? Ndio sababu ulirudi kwa Yes. Tunapatana. Maana tukiendelea kumwamini ya kwamba yupo ndani ya maisha yetu, vile tuliambiwa hatutatazama vitu mbaya, maana Yesu anakaa ndani yetu. Si ndio? Hatutawaza vitu chafu kwa sababu Yesu anakaa ndani yetu. Na ukithibitisha kwamba hayuko ndani yako, si utawaza vitu mbaya. Ni ukweli hayuko. Utatamani kwa sababu Yesu hayuko. Lakini kama yuko ndani ya maisha yako, utaogopa dhambi. Utaogopa kufanya vitu mbaya. Utaogopa kuchukia watu. Utaogopa kutamani. Utaogopa kudanganya, na ukamilifu utakuja. Tunapatana? Ni kweli ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kufanya wewe kuwa mtakatifu. Hakuna, na utapata. Ni wewe ndio unaweza kuwa mtakatifu. Ukiamua kuacha njia zako mbaya, unaweza. Tunapatana? Kwa hivyo kufarakana kwetu na Mungu chanzo chake ni ima? Ndio naona wewe ujui nini kilikuleta kwa wokovu wako, ilikuwa ni imani yako. Sio uliamini ama mkumbuki siku uliokoka? Sio ulikuwa umeamini sana? Na ukaamini Yesu anaweza kukusamehe dhambi. Ama? Na leo hii mbona ulirudi kwa dhambi? Sio uliacha kumwamini? Umerudi kwa chuki, imani ilikwisha.